Mwathani agoswo. Ngeithi ya iyo wona tiko njera bae. Hamare twanjeta go Mimo Karanja. Na demuthondeki wa video rurenda-ini rwa TikTok kana Instagram. Mapenzi wewe. Wewe manaki mapenzi wewe. Ndo ilinitafutia kazi Nairobi. Kwa ndosyo matia kileo hiki. Video shoshia mukagiro na jire hana atea. Wee. Neke gwe ere tokea bereria. Noe mo tia netia na modo na TikTok tia so guo. Nijuge oguo. Na nega akoro tafarera ine ya no, Gìikaro na Nonsizi. We, nye ya bere da huli. Iro dirika naga kwa zaajira ni kabu ni ili. Aha. Nedaka ili. Gwezi ya deki. No gebu. Taba kohi. Tene. Kuhubeka. Anyway, ya ketoka nyita nila theini wa Gìikaro na Nonsizi mwena wa YouTube. Dukana hituko.